Shika adabu yako mimi sio mama yako. Si msaada mwingine zaidi yako. Unamfunza ujeuri mwanetu, sio? Mwanetu hakuwa vile mwanzoni. Wewe kazi yako si unajua kumfukuza? Mimi naenda kumtafuta. Tena uondokene wala. Unako nyumba. Mara sana jina. Mtoto mdogo kama wewe, kweli wakwenda kutembea na lile zee? Mbaya mbaya afai. Ai. Ugomvi wa upendeza fumi kelele sizipendi. Tunga maana bwana. Wewe. Ah! Ah! Toka.